ونتوكل عليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله. إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na sehemu iliyobaki katika tamhid ya kitabu Fiqh Sunna, na tuliwacha katika darsa iliyopita tukasema tutakuja kuondokea illa anna al-arda la takhlu min qa'imin lillahi bihujja, pamoja na ushawishi wa watu wa magharibi walipotumia nafasi ya udhaifu wa Waislamu pale walipojigawa kwenye madhehebu mbalimbali, wakaacha kufuata Qur'ani na mwendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Udhaifu huo waliutumia watu wa magharibi mpaka wakafika kwenye kilele cha dini, wakatumia mpaka elimu zao kuziingiza ndani ya vyuo vya Waislamu na kutaka yasomeshwe mambo wanataka wao, mpaka ukafika wakati wale waliokosa haraka yoyote katika akili zao katika upande wa dini wakaona hayo ndiyo maisha, huo ndio ustaarabu, wakataka wafuatwe watu wa magharibi katika kweli yao, uongo wao, utamu wao, uchungu wao, kila kitu wafuate wao. Sasa tukafika illa isipokuwa annal arda la takhlu, siku zote ardhi huwa haikosekani, haiepukani kabisa min qa'imin, kutokana na yoyote msimamizi wa mambo ya Mwenyezi Mungu, min qa'imin lillahi bihujja. Kwa vyovyote itakavyokuwa Mwenyezi Mungu atamuinua mtu katika ardhi, pamoja na fujo iliyokuwepo, lazima amuinue mtu, japokuwa atakuwa si nabii au si mjumbe kama rasul, lakini Mwenyezi Mungu atakuwa na kawaida ya kumtia mtu nguvu, kumwepusha na ushawishi huo wa watu wa magharibi. Atakuwa mwenyewe Mwenyezi Mungu anafanya mambo kwa hikma. Wallahu ya'lamu haythu yaj'alu risalata, na Mwenyezi Mungu anajua ni wapi aweke maneno yake, wapi aweke ujumbe wake, ni nani anayefaa kumpa nguvu hiyo, na akawa anasimamia mambo yake. La takhlu min qa'imin lillahi bihujja, ilivyokuwa ardhi haikosekani msimamizi, tena akawa anasimamia mambo ya Mwenyezi Mungu kwa hoja kamili. Fahabba du'atul islahi, basi wakanyanyuka kwa ghafla wale walinganizi wa wema, pamoja na dunia kutawaliwa na matamanio ya nafsi, na kwamba anasa zimekuwa nyingi na watu wa magharibi wameharibu mpaka thikafa ya Waislamu yote, si kwenye mavazi, si kwenye ustaarabu, si kwenye ibada, si kwenye maelimu. Basi wakanyanyuka hawa duatul islahi yahibuna bihaulai almakhdu'in, wakawa wanaonyanyukia hawa waliodanganywa wakakhadaiwa bilgharbiyina, wakakhadaiwa kwa watu wa magharibi.
Wakawaambia, sikilizeni nyinyi watu mnapotoka, hivyo mnapotea. Asokuwa na dini si mwenzako, asokuwa na dini si mstaarabu, asokuwa na dini anaweza akafanya lolote la kuangamiza watu. Wakawaambia, khudhu hizrakum, chukueni hadhari yenu watu, tahadhari, mti na macho. Hao mnaowafata kwenye kweli yao na uongo wao hawana dini, na mtu akishakataa kufuata muongozo wa Mwenyezi Mungu, mti na macho, huyo anaweza akaua, anaweza akanyonga, anaweza kufanya chochote. Nyinyi ndio mnaona usarabu hawa. Khudhu hidrakum, chukueni hadhari yenu. Wakufu an daayatikum, na msimame mkatosheka na ule ulingani uliokuja kwenu wa dini ya Kiislamu, toshekeni nao huo. Fa inna ma alayhi algharbiyuna, kwani hakika yale walionayo watu wa magharibi, min fasadi alakhlaqi, kwanza ni kutokana na uharibifu wa tabia. Na hilo ni jambo ambalo liko wazi wazi, linaonekana ni watu waharibifu wa tabia, wachafu. Popote waingiapo wataharibu thikafa ya watu na ustaarabu wa watu. Watatembea majiani uchi wa mnyama. Wataeneza katika ulimwengu mambo mabaya ya utumiaji wa madawa ya kulevya na ulevi na hivi na hivi. Wakainuka maduati wema, wakawa na walingania wenzi wao. Sasa kwa sababu ardhi haikosekani mlinganizi wa Mwenyezi Mungu abadan, popote pale lazima Mwenyezi Mungu atamuinua mtu aseme na watu. Basi wanawaambia wenzao, fa inna ma alayhi algharbiyuna, hakika yale ambayo wanayo watu wa magharibi, min fasadi alakhlaqi, katika uharibifu wa tabia, la budda wa an yantahiya bihim ila aqibati su'a, hayo walionayo hapana budi yatamalizikia kwa wao katika mwisho mbaya, hawatamalizikia katika mwisho mwema. Tahadharini nyinyi Waislamu, mti na macho. Hawa ni watu ambao wameachiliwa dunia wastarehe wanavyotaka. Walladhina kafaru yaakuluna wa yatamatta'una kama ta'kulu al-an'amu wan naru maswan lahu, na makafiri wanastarehe katika dunia hii na kujilia ovyo kama anavyokula mnyama. Hakuna wakati wa kusikiliza adhana akaenda msikitini, wala wakati wa kuingia ibada ya saumu akafunga. Yeye ni kujilia duniani na kustarehe tu kama anavyokula mnyama. Wanaru maswan lahum, na moto wa jahannam ndio utakaokuwa makazi yao. Kwa hivyo hawa mkae mkijua, la budda wa an yantahiya bihim ila al-aqibati su'a, walionayo ni kwamba hapana budi kumalizikia katika mwisho mbaya. Wa annahum, na kwamba wao, ma lam yuslihu fitrahum, madhali hawajatengeneza tabia zao za kimaumbile Mwenyezi Mungu alizowapa, bil imani sahihi, kwa kuzitengeneza na imani sahihi itakiwayo. Mkae mkijua, wa yaadilu tibaahum, na madhali hawajazilinganisha tabia zao bil mathali al-ulya, katika ile mifano mitukufu min al-akhlaqi, katika tabia. Madhali hawajakubali Uislamu nao ndio wenye tabia tukufu na ndio wenye akhlaqi njema, basi mkae mkijua hawa mnaowaona ndio wastaarabu. Fasawfa tanqalibu ulumuhum, karibuni hivi zitakuja kugeuka elimu zao hizi mnazoziona, teknolojia zao, ustaarabu wao, mambo yote wanayoyafanya haya, zitakuja kugeuka elimu zao ziwe adatu takhribin wa tadmirin, viwe ni vyombo vya kubomoa na kuangamiza na kuteketeza. Si mnawaona wastaarabu wanaongoza ulimwengu, wana elimu kubwa, wana teknolojia nyingi, wanaruka angani, wanatoa mwezini, lakini kama mtawafata kwenye elimu zao, madhali si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wanatumia elimu zile, itakuwa wao na malengo maalumu ya kuwapoteza watu katika imani ya Mwenyezi Mungu. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, itakuwa lengo lao wanatamani laiti na nyinyi mngelikufuru kama walivyokufuru wao na mkawa sawa sawa.
basi zitageuka elimu zao hizo ziwe adatu takhribi, ni chombo cha kubomoa na kuharibu, wa tadmiri, na kuteketeza. Wa tatahawalu madinatuhum, na itapinduka miji yao, ila narin, igeuke kuwa ni miji ya moto. Yoyote toingia kwenye miji hiyo inakuwa ameingia motoni, hamna maisha kabisa. Na hayo atayathibitisha yoyote atakayekaa japo mwezi mmoja katika miji ya watu ambao hawana dini. Atatoa proof ya kwamba kweli pahala pale hapakaliki, hapana maisha. Yoyote alikuwa Muislamu ambaye ni mkweli mtekelezaji wa amri za Mola wake hawezi kuishi pamoja na watu kama hao hata kwa mwezi mmoja. Ataona tabia za watu namna wasivyomjali binadamu, ataona tabia za watu namna zilivyokuwa zinashughulikia ulimwengu tu. Hakuna huruma, hakuna imani, hakuna mapenzi. Nyumba moja, kama watu watakuwa kwenye hoteli moja, chumba hichi na hichi, hakuna kujuana, hakuna kuulizana. Anaweza akafariki dunia mwanadamu na akabaki chumbani kwake wiki nzima, labda atajulikana kwa kutoka harufu nje. Mijitu itakuwa inaishi kinyama kabisa, na wazi wazi miji yao inageuka kuwa ni moto. Yoyote anofika miji ile inakuwa ameingia motoni, hakuna raha tena maisha. Na ndiyo maana sehemu nyingi ya ulimwengu utaona watu waliokuwa wema Waislamu, unapofika kwa mfano mwezi wa Ramadhani au siku za ibada, huwa wanahisi kwamba kuna baadhi ya miji haikaliki, hawataweza kutekeleza ibada yao ile ya saum kwa kukaa kwenye miji ile. Hutoka wakakimbilia kwenye miji angalau tukifika pahala hivi kama Unguja tunaweza kukaa kwenye ibada ya saumu, tukapata ile vuguvugu la watu kwamba wamejifunga funga katika mwezi huo, ni mwezi wa ibada. Tunaweza kupata vuguvugu la kiibada. Watu wamekaa madarasani, mahoteli yanafungwa, watu hawalijili ovyo, humkuti mtu kuvuta sigareti ovyo, alimradi watu watakuwa wameshughulika na mambo ya kiibada usiku mchana. Kuna baadhi ya miji watu inawashinda kukaa katika siku hizo. Huu ni ushahidi kamili kwamba miji yao inageuka kuwa ni moto. Kila unapopatizama macho yako yanakuwa hayapati burudani, ikiwa ni mtu Muislamu kweli. Ingawa vile vile hupatikana Waislamu vile vile vijana wakaona miji yao ya Kiislamu ndio miji ya hatari, imewarejesha nyuma, imewakosesha starehe. Zinapofika siku kwa mfano za funga za mwezi wa Ramadhani, na wao pia vile vile hupatikana Waislamu wakaondoka kwenye miji ile. Kuna Waislamu wanaondoka Haramaini, wanaondoka Makkah al-Mukarrama, ambapo ndani yake mna awwala baitin wudi'a lin-nasi, wanaondoka Madina al-Munawwara, ambapo ni pahala ambapo swala moja ikiswaliwa kwenye msikiti wa Mtume ni sawa na swala 1000. Wanaondoka wanakimbilia sehemu zenye machafu, sehemu zenye starehe na anasa. Hawawezi kustahamili yani hata mwezi mmoja kubaki kwenye ibada, hata siku 30 nazo pia zinashinda. Wanataka kwamba kila siku wawe wanatekeleza matakwa ya nafsi zao. Wamekwisha haribiwa na kuchafuliwa nafsi zao na thikafa za watu wa magharibi. Kwa hivyo huinuka maduati ya Waislamu wakahadharisha Waislamu wenzi wao kwa kuwaambia hayo ya kwamba watatahawalu madinatuhum, na itageuka miji yao ila narin, kuwa ni moto, taltahimuhum, wenye kuwateketeza wao, watakdhi alaihimul qadaa alakhira, na kuwamaliza katika ule malizo wa mwisho, yani mpaka jivu. Miji yao inakuwa ni moto ya kuteketeza. Moto wa kuteketeza haubakishi hata kijinga cha moto, jivu. Binadamu anafutwa tabia zake, anafutwa utu wake, habaki na utu hata kidogo. Anakuwa yeye tena na mnyama hawa tofauti, bali mnyama anaweza akawa afdali kidogo, kama Mwenyezi Mungu anavyothibitisha hayo kwenye Qur'ani pale aliposema, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun.
Yani tumetayarisha moto wa jahannam kuingia wengi miongoni mwa majini na binadamu, kwa sababu kuna vyombo tumewapa watafautiane na wanyama. Hawakutofautiana, bali wanyama walikuwa bora zaidi kwa wao. Tumewapa vyombo, lahum qulubun, wana nyoyo, la yafqahuna biha, hawatumii mioyo yao hiyo au nyoyo zao hizo kwa ajili ya kuzingatia yenye faida na wao. Lahum a'yunun, wana macho, la yubsiruna biha, hawaangalii kwa macho hayo kuangalia dalili za Mwenyezi Mungu wakajua kweli ipi na uongo ni upi. Walahum adhanun, na pia wana masikio, la yasmauna biha, hawasikilizii yenye faida na wao. Kama wanasikiliza yaliokuwa ya kuwapoteza wao. Kwa hali kama hiyo, mwanadamu kama anakosa kutumia hizi hawasi alizopewa na Mola wake, basi hana tofauti yote na mnyama, bali anakuwa akhasi kuliko mnyama. Ulaika kal an'ami, hawa wanakuwa ni kama wanyama, bal hum adallu, bali wao wamepotoka zaidi kuliko hata mnyama. Ulaika humul ghafiluna, hao ndio walioghafilika. Wataqdi bihim alqada alakhira, na kuwamaliza wao katika ule mmalizo wa mwisho. Na hayo usiyastaajabie kwa Mwenyezi Mungu kuzungumza hivyo, au mtume kuzungumza hivyo, au maduati wa Waislamu kuambia wenzao na hivyo, si kama porojo hilo. Mwenyezi Mungu anasema, ikiwa nyinyi ndo mnawaona hawa wanatisha waliokoleo, makafiri waliokoleo na starehe zao na mali zao na ilmu zao, mkawaona kuwa ndo wanaotikisa ulimwengu, walitakalo ndilo lazima liwe, na nyinyi Waislamu mkakataa kufata ustaarabu wa dini yenu, ustaarabu wa namna walivyoishi mtume na maswahaba, mkaona hawa ndo maisha mazuri, na mkaona kwamba wana nguvu, haiwezekani hawa, vipi wataangamizwa, vipi miji yao itakuwa ni moto, na ile hali ya kuwa watu wanafika mpaka kutua kwenye mwezi, kila kitu nacho wao. Mwenyezi Mungu anakukumbusha kwenye Qur'ani aliposema, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Hao nani nafikiri wewe? Unadhania wanaweza kulingana na wale ashabul fil? Ijapokuwa wakati ule teknolojia haikuweza kuunda submachine gun, ijapokuwa teknolojia wakati ule haikuweza kutengeneza atomic bomb, ijapokuwa wakati ule hakukuwa na silaha za nyuklia, lakini kwa mujibu wa wakati wenyewe kulikuwa na ukafiri vile vile, kulikuwa na majeuri vile vile. Ashabul fili wakiongozwa na mfalme Abraha, anakusudia kwenda kuvunja nyumba ya Mwenyezi Mungu iliyowekwa, nyumba ya mwanzo kuabudu Mwenyezi Mungu ya Makkah al-Mukarrama. Anachukia ibada ya hija kufanywa pale, anataka kuondosha na ili atukuze dini anayotaka yeye. Watu wasio nakuja pale kila mwaka kwa ibada ya Mwenyezi Mungu au kila siku ibada ya umra, wawe wanakwenda katika miji yao, waelekee watu Vatican, waelekee watu Rome, wakafanya ibada kule. Basi Mwenyezi Mungu anauliza, alam tara, je, kwani wewe hujaona, hujasikia, hujapata habari, kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, kaifa fa'ala rabbuka bi adil, mbali ashabul fil. Hapa sasa tunaishi na aya kaifa fa'ala rabbuka bi adil, lakini kule vile vile kuna tokeo kama hilo. Kule Abraha aliona mambo ya miujiza, ni kwamba wale ndovu aliowachukua kwa ajili ya kwenda kuiteketeza al-Kaaba, walifika pahala wakawa nayaona mambo ambayo binadamu hayaoni. Wale walianza kuona malaika wakiwa na vimondo vya kuteketeza, wakakataa kwenda, kashika kuwalazimisha hawendi, na mwisho wake ikawa nini? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, hakuvifanya Mola wako vitimbi vyao katika kuteketea na kuharibika. Wa arsala alaihim tayran, na akawapelekea wao juu yao ndege ababil, ndege wengi kabisa washambuli yao. Tarmihim bihijaratin, wakawatupia vijiwe min sijilin, katika udongo wa motoni. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, na akawafanya kama labda majani yaliyotafunwa au yakatobolewa na wadudu. Haya na maana kama itakuwa ni mboga ya mchicha, basi haitizamiki, haina soko tena, imetobolewa. Binadamu walikuwa kama hiyo. Na hapa vile vile, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin, je, hujaona vile vile Mola wako nini kafanya kwa kina Adi? Na hawa kina Adi hawa
walitamka man ashaddu minna quwwa, nani ana nguvu zaidi kuliko sisi. Binadamu alikuwa anajihisi ana nguvu zaidi kuliko yote, na wakiambiwa kwamba muogopeni Mwenyezi Mungu, nyinyi kama mtamwasi Mwenyezi Mungu atakuangamizeni, walikuwa wakijibu man ashaddu minna quwwa. Mwenyezi Mungu alijibu hoja hiyo, awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashadda minhum quwwatan wa kanu biayatina yajhadun, kwani hawaoni kama Mwenyezi Mungu aliowaumba wao ndio mwenye nguvu zaidi? Nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum, sisi ndio tuliowaumba na tukatia nguvu katika viungo vyao vya mwili. Wa idha shi'na, na tukitaka badalna amsalahum tabdila. Wao wanasema man ashaddu minna quwwa, awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwatan. Basi alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin, je, hujaona vipi kafanya Mola wako kina Adi? Iram, hawa wa kina Adi waliokuwa katika kabila la Iram, dhati al-imad, watu waliokuwa na majengo yaliokuwa imara sana. Mijitu ilikuwa na nguvu kweli, mijitu ilikuwa inashiba kweli, alimradi taaluma zao wakati huo zinashinda hata teknolojia iliyoko leo. Miongoni mwao wakanu yanhituna min aljibali buyutan aminin, walikuwa wakichonga na kutoboa kutoka kwenye majabali jiwe kwa jiwe, hakuna mashine, na wanachonga katika jabali buyutan, majumba aminina, ya kukalika kwa amani. Mtu anatoa kwenye jabali seble, anatoa chumba, anatoa kila kitu kwenye jiwe, na ukiuliza amechonga kwa kutumia zana gani huyu, unaambiwa hakukuwa na mashine, amechonga jiwe kwa jiwe. Na hao wote Mwenyezi Mungu ikawa kama kawapuliza tu kwa upumzi, hawakuwa itakuja kuwa hawa walioko leo. Hawa mbele ya Mwenyezi Mungu si lolote, si chochote, bure. Waislamu wanababaishwa na hawa watu wa magharibi. Wao ni watukufu, wao ni wenye kitabu, wao ndio mwenye mwongozo bora, wao ndio wenye ustaarabu wa kuongoza ulimwengu. Bure kabisa wanatekwa akili zao na watu hawa. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin iram dhati al-imad allati, mijitu ambayo wamejenga majumba ambayo lam yukhlaq mithluha fil biladi, haijapatapo kuumbwa mijitu kama hiyo katika miji abadan. Usije ukamwogopa leo Marekani na Mrusi na nani, hiyo mijitu kina Adi lam yukhlaq mithluha fil biladi, bado haijapata kuumbwa mijitu iliyokuwa na nguvu na ilmu kama hao. Si hao peke yao tu, wa thamud alladhina jabu as-sakhra bilwadi, na kina Thamudi nao vile vile waliokuwa wakichochoa as-sakhra, majabali, bilwadi, kwenye mawanda, na wakajenga majumba ndani ya mawanda, ndani ya majabali. Wa Firauna vile vile, kulikuwa na watu wengine katika ulimwengu mashuhuri maarufu, mafarao wa Misri, ambao baadhi yao kwa nguvu walizonazo na majeshi walionayo wakafika mpaka kuwaadhibu viumbe katika dhulma na uonevu mkubwa. Wanaume wanachezea mapanga wakizaliwa, na wanawake wanatiwa hai. Dhulma kubwa kabisa viumbe wanafanyiwa. Anatiwa mtu kwenye sufuria ya shaba, ndani yake mna mafuta ya moto, anachomwa kama badia, anakauka kwa sababu anaukataa uungu wa Firauni. Yeye anatangaza kwamba ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sitambui mimi kama nyinyi mna Mungu mwingine sio kuwa mimi. Na katika kauli nyingine, ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mungu wenu mkubwa zaidi. Watu na wasome katika tarehe za ulimwengu, si kama ni porojo inayozungumzwa na vitabu vya Waislamu tu. Hayo ni katika maajabu, miongoni mwa maajabu ya kidunia. Watu mpaka leo wanatembelea katika sehemu za Misri, wanaangalia mambo ya ajabu, na katika jambo la ajabu ni mwili wa Firauni. Ni katika mambo ya ajabu ya ulimwengu. Na hata yale mapyramids waliojenga wale Bani Israeli waliokuwa wakitumwa vibaya na ule Firauni, basi pia yalijengwa kiajabu. Watu wanakwenda wakitazama mpaka leo, wamejenga vipi binadamu madude haya. Wa Firauna dhil autad, na Firauni mwenye vigingi vya kumsaidia kusimama katika utawala wake. Maana kama si vigingi hivyo angepeperuka, asingekuwa na nguvu. Vigingi ni jeshi lake
askari wake ni kama namna ya hema. Hema haliwezi kukaa kwenye ardhi mpaka kuwe na vigingi madhubuti vipigwe katika ardhi barabara, ndo hema litakaa kustahamili upepo na kila kitu. Na Firauni alikuwa na vigingi hivyo, ndo vikimshajiisha na kumzuzua na kumfanya awe na kibri. Wa Firauna dhil autad alladhina, hawa wote taghaw fil biladi, walipanda kibri, walifanya jeuri kubwa katika miji. Fa aktharu fiha alfasada, wakakithirisha ndani ya miji hiyo uharibifu. Na nini matokeo yake ilikuwa? Fasabba alaihim rabbuka sawta adhabi, akamimina Mola wako juu yao michapo namna kwa namna ya adhabu. Uliza katika tarehe ya ulimwengu nini kilitokezea kwa watu hawa? Fakullan akhadhna bidhambihi, kila mmoja tulimteketeza kwa dhambi yake. Faminhum man akhadhathu sayha, miongoni mwao uliwachukua ukelele wa malaika Jibril au sauti ya radi, wakakauka wakavu kama mbata. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, na miongoni mwao wako tuliowadidimiza kwenye ardhi. Ardhi tuliipa amri funguka, na ikafunguka, na binadamu akaingia na mali yake. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, Qaruni huyo, tukamdidimiza yeye na mali yake kwenye ardhi. Wama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wama kana min al-muntasirin, hakuwa na kikundi chochote cha kuweza kumuokoa kumnusuru badala ya Mwenyezi Mungu, wala yeye mwenyewe ndo kabisa hakuweza kujinusuru. Fasabba alaihim rabbuka sawta adhabi wa minhum man aghraqna, na miongoni mwao wako tuliowazamisha kwenye mafuriko, kama alivyozamishwa Firauni na kama walivyozamishwa watu wa Nuh. Hatta idha adrakahu al-gharaq, na wakati yanamdiriki mafuriko Firauni na majeshi yake, mtawala mwenye nguvu anasema ana rabbukumul a'la, mtawala mwenye nguvu katika ulimwengu anasema ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Mtawala anamsimanga Musa, alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umurika sinin, hatujakulea sisi wewe kwa mdogo hapa nyumbani kwetu sisi, umekuja hapa leo mie mtume toka wewe. Kukulea tumekulea sisi kwenye nyumba yetu, tukakuneemesha na kila kitu. Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin, au nani bora zaidi, mimi au huyu? Huyu ni dhalili, hawezi hata kubainisha maneno, ana kitembe, akisema nini anasema huyu? Anasema wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, na hii mito hapa ya River Nile na mengine kwenda chini yangu. Amesema anharu tajri min tahti, mito inakwenda chini yake. Basi Mwenyezi Mungu alimfanya yeye aelee juu ya maji. Kama mito ilikuwa kipita chini yake, basi alielea juu ya maji. Majeshi yote yamekwenda chini, yameteketea, yeye Mwenyezi Mungu anamfanya sasa utapita juu ya maji basi. Hatta idha adrakahu al-gharaq, mpaka ilipomdiriki mafuriko, qala amantu billadhi amanat bihi banu Israil wa ana minal mu'minin wa ana awwalul mu'minin, mimi nimemwamini sasa yule Mola ambaye wamemwamini wana wa Israeli, na mimi sasa ni muumini, tena muumini wa mwanzo kabisa. Wapi? Al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, sasa hivi ndo limekujia tamko hilo, wewe ule asi muda mrefu na ukawa ni miongoni mwa wenye kibri wakadhibishao. Falyawma, basi leo, nunajika bibadanika, sisi tutakiokoa kiwiliwili chako, hutozama kama watavozama askari wako. Litakuna min khalfaka aya, ili uende ukawe kwa watakao kuja nyuma yako dalili. Watu watakuja kutembea Misri waangalie muujiza wa Mwenyezi Mungu wa wewe. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun, na haya mambo Mwenyezi Mungu anayafanya namna kwa namna, lakini watu wengi katika binadamu wameghafilika na mafanyo yake Mwenyezi Mungu. Haya wanatishwa na watu wa magharibi hawa, na wanaona wenye nguvu, na wanaona dunia wanayo wao, na wanawaona kama ni waungu wanaoabudu hasa. alladhina taghaw fil biladi fa aktharu fiha al-fasada fasabba alayhim rabbuka sawta adhabi inna rabbaka labil mirsadi, hakika Mola wako
ni mwenye kuvizia bado, ikiwa watatokezea na wengine kama walivyokuwa hao kina Adi na Thamudi na kina Firauni, basi Mola wako yuko kwenye kuvizia vile vile na kuvutwa na watu wa magharibi. Maduati wanawaambia watu hawa, dunakumun nab'u, nyinyi nyuma ya. Wanawapigia mfano kwenye ilmu ya balagha, mfano mkubwa mno. Binadamu anahitajia maji, yeye na maji ni kitu ambacho lazima. Sasa mfano wake mtu kuacha Uislamu na kuwafuata waliokuwa si Waislamu kama vile watu wa magharibi walivyo, basi inakuwa kama mtu kuacha chemchem yenye maji safi, maji mengi kabisa, akenda akachezea tope, maji machafu, ili apate maradhi. Maduati wanawaambia wafuasi yani wenzao, Waislamu wenzao, dunakumun nab'u, nyuma yenu nyinyi mmeacha chemchemu asafi iliyokuwa safi, walhadiyul karim, na uongofu muongozo uliokuwa mtukufu, linabi'il kitabi, chemchemi yenyewe sio maji ya kunywa. Sasa hiyo ni chemchemi ya kitabu cha Qur'ani, wa hadiyi sunnati, na muongozo wa sunna ya Nabii Muhammad ni bora kuliko chochote. Madaktari wote katika hao madaktari katika watu wa magharibi wanajifakharisha, waongo wanajifakharisha kwenye maneno ya Nabii Muhammad. Tena walipoyagundua kama ni mtu ambaye si mtu wa kawaida, hakuyasema maneno kwa sababu ya kupenda kwake, basi wanapekua vitabu sasa vya Kiislamu kwenye kila kalima ambayo mtume katamka, wanataka kuifasiri kwa lugha yao, na halafu waelewe hapa kwa elimu ya ndani mtume katamka haya kwa nini hasa. Kama mfano wa maneno ya mtume aliposema, ma mala ibnu adama wi'aan sharran min batni, hajapatapo kujaza mwanadamu chombo kibaya kulipo alipolijaza tumbo lake sana. Kajaza chombo kibaya sana kama atakula bila kiasi. Fa in kana la mahala au fa in kana la budda, ikiwa lazima ale sana, basi na agawe tumbo lake sehemu tatu kwa faida yake mwenyewe, uhai wake mwenyewe, kwa uzima wake mwenyewe. Fa thuluthun li ta'amihi, thuluthi moja aifanye kwa ajili ya chakula chake, wa thuluthun li sharabihi, na thuluthi moja ni kwa ajili ya kinywaji chake, wa thuluthun li nafasihi, na thuluthi moja aibakishe kwa pumzi zake. Hapo ndiyo ataweza kupata salama. Sasa maneno haya wanajifakharisha nayo watu wa magharibi, Ujerumani magharibi kule, wakati huo Ujerumani magharibi. Basi mwanafunzi anatoka Masri amekwenda kule kuchukua shahada nyingine za PhD na kadhalika kadhalika. Baada ya kufika, anaulizwa mtoto wa Kimasri, mtoto wa Kiislamu anaulizwa na mwalimu mkuu katika chuo kikubwa, nini hali ya Misri? Anasema kwamba Uislamu umetuweka nyuma sana, na tunashukuru kupata fursa kama hii, kuja katika miji kama hii, tutapata ustaarabu, maisha yako huku. Yule mwalimu kwa sababu ameshagundua Muhammad amesema maneno si kawaida, hayawezi kutokana na mwanadamu kwa uchunguzi waliofanyia madaktari, alimwambia kijana, hebu twende kwanza. Akamchukua laboratory kwenye chumba chao hicho cha kufanyia experiment mbalimbali, akamwambia, hebu soma maandishi haya. Kwenye mlango wa kuingilia kwenye chumba kile kuna hii hadithi ya mtume, ma mala ibn adama wi'aan sharran min batnihi. Alimwambia, unakumbuka hii? Akamwambia, nakumbuka. Manil qail, nani msemaji wa hayo? Akasema, Muhammad ibn Abdullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Basi akamwambia, inasikitisha sana ya kwamba Uislamu hivi sasa roho yake tunayo sisi huku tunautafuta, na kwenu nyinyi umebaki kwenye mwili. Sisi tunayo roho yake hivi sasa Uislamu, na nyinyi mwili wake mmekuwa ni mwili tu. Unasema kwamba Uislamu umekuwekeni nyuma nyinyi Waislamu? Sisi madaktari wakubwa wakubwa walimu tunajifakharisha kwa maneno ya Muhammad. Kila alolitamka sisi limekuwa linatuparaganya, linatubabaisha, linatuzungusha akili. Kila alolisema ni kwamba kasema maneno mafupi.
mafupi katika kutamka, lakini adhimatul maana yake ni kubwa mno. Jawami'il kalimi, mkusanyiko wa maneno machache ambao una maana kubwa mno. Basi maduati wametokezea kwenye ardhi, wanawaambia ndugu zao, jamani nye dunakum nabu, nyuma yenu mmeacha chemchemu nyinyi, asafi, iliyokuwa safi, wal hadiyul karim, na uongozi mtukufu, linabi'il kitabi was sunna, katika chemchemu ya kitabu cha Qur'ani na mwendo wa mtume wa hadi sunna. Khudhu minhuma, wanaambia chukueni kwenye vitu viwili hivyo, ustaarabu wote umo humo, elimu yote imo humo, kila kitu chenu kimo humo. Khudhu minhuma dinakum, pokeeni kutoka kwenye vitu viwili hivyo dini yenu. Wabashiru bihima ghairakum, na muwabashirie kwa vitu viwili hivyo wengine wasiokuwa nyinyi. Waambieni mambo yako huku, at-tariqu hahuna, waambieni njia ya maisha iko huku. Huku mnataabika, mnasunukia, mnafidikia, mnaishi katika utani, katika maisha ya kikalaba, mnabaguana binadamu kwa rangi. Mweupe ana choo chake binafsi ya choo cha kwenda kuweka haja najisi zake, anaweka tabaka. Mtu mweupe mzungu anaweka tabaka choo chake asiingie mtu mweusi, hata kama labda ingilikuwa chumba cha kulalia chooni. Anachokwenda fanya yeye kule ndicho ambacho anakwenda fanya mtu mweusi, na hata mnyama vile vile anafika kuweka tabaka kama hizo. Sasa katika Uislamu, atariku hahuna, wabashirieni waliokuwa si Waislamu kwamba njia ya maisha iko huku. Njia ya maisha iko huko? Naam. Kwani kuna nini huko? Naam, huku kuna maneno Mola wetu atambia, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Tokeni kwenye kalaba, wanakunyanyaseni nyinyi wazungu huko. Mpaka lini mtakuwa nyinyi namna hiyo? Hebu njoni huku. Huku Mola wetu atambia, ya ayuhan nasu, enyi watu. Hapo Mwenyezi Mungu anazungumza na watu, jamii ya ins, hazungumzi na waumini peke yao, hazungumzi na waislamu peke yao. Ya ayuhan nasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Waja'alnakum shu'uban, na tukakujalieni nyinyi kuwa ni mataifa mbalimbali, wa qabaila, na makabila mbalimbali, litaarafu, ili mpate kujuana. Si kwa sababu ya kwamba kalaba ifanyike mtu amuone mwenzake kama najisi, kama mnyama, kama mbwa. Haikuja hivyo. Nyote binadamu ni sawa sawa. La fadla liajamiyin wala arabiyin illa bitaqwa. Na mtume akazidi kuitambua aya hiyo, akasema annasu sawasia, watu wote wako sawa sawa. Hakuna ubora kwa aliokuwa Mwarabu dhidi ya siokuwa Mwarabu, isipokuwa ubora upo katika jambo moja tu: vipi anamcha Mola wake. Inna akramakum 'inda Allahi atqakum, hakika aliyemcha Mungu zaidi, aliyembora zaidi kuliko nyote ni yule ambaye amewapita wenziwe katika kutekeleza maamuru ya Mola wake. Mcha Mungu wenu ndio bora zaidi. Sasa wabashirieni waliokuwa si Waislamu kwamba mambo yako huku, maisha yako huku, mfumo wa maisha uko huku kwenye Uislamu, sio kwao. Kule hakuna kitu, kuna ushenzi, kuna unyama, kuna ujinga, kuna kupasishwa sheria hata wanaume kwa wanaume waoane. Hakuna kitu. Wataoana vipi wanaume kwa wanaume? Kwa faida gani? Natija gani iliyopo baina ya mwanamume na mwanamume kwenye kukidhi mahitaji ya kiwiliwili? Mwenyezi Mungu ameweka mwanamke na mwanamume, akataja na ile natija iliyopo. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Na ameweka natija kwamba ndio njia ya kuja viumbe, mtapata vizazi humo. Wallahu khalaqakum min anfusikum azwajan waja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan, Mwenyezi Mungu amekuumbeni nyinyi kutokana na nafsi zenu wake, na katika hao wake mnapata watoto, na baada ya watoto na wajukuu. Hii ndiyo natija ya kuwekwa mwanamke na mwanamume. Huku kwa mwanamume na mwanamume kuna kitu gani, na kwa mwanamke na mwanamke kuna kitu gani? Hasa duniani hao wanaonekana wastaarabu, basi katika miji yao kuna sheria makini inapasishwa. Anaweza kaolewa mwanamume na mwanamume mwenziwe, na anaweza kaolewa mwanamke na mwanamke mwenziwe. Maisha yako wapi ya binadamu hapo?
bali la kutisha zaidi, kusikitisha zaidi Waislamu kuwaona hawa ndo bora, kwa sababu wanazo anasa ulimwengu. Utasikia kwamba mwanamke anafanyiwa sherehe ya harusi kubwa na mamilioni mengi ya pesa kutumika na watu kualikwa, anafunga ndoa na mbwa ndo mumewe, na magazeti kupiga picha na TV kuonyesha mbwa amemuoa binadamu. Tizama jinsi ya mambo yanavyokwenda, na halafu wanaonekana kama ni watu wastaarabu duniani hao. Mambo yote yanafuatwa hao. Wakatokezea maduati, ardhi haikosi maduati, wanawazindua watu Waislamu wenzi wao ya kwamba maisha yako huku, nyinyi nyuma yenu kuna chemchemu safi mmeiwacha, mnakwenda kuchezea tope bure. Chemchemi yenu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Mtume. Khudhu minhuma dinakum, chukueni kwenye vitu vile hivyo dini yenu. Wabashiru bihima ghairakum, na muwabashirie kwa vitu viwili hivyo wasiokuwa nyinyi, waambieni kwamba maisha yenu yamo humu. Fa inda dhalika, wakati mtapokubali hayo, tahtadi bikum hadhihi dunya alhaira, ndipo itapoongoka kwenu nyinyi dunia hii iliyokuwa ni nyonge. Hii dunia ni nyonge kwa ajili ya binadamu, imewekwa nyonge tena nyonge sana. Haya, hapa naisha. Basi wakati mmekubali nyinyi kuongozwa na Qur'ani na mwenendo wa Mtume Muhammadi, tahtadi bikum hadhihi dunya alhaira, ndipo itakapokuongokeeni dunia hii iliyokuwa nyonge dhalili sana. Imewekwa hii dunia imtumikie binadamu. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi al-Jalil, ya ardhu man khadamani fakhdumihi, yoyote mwenye kunitumikia mimi muumba wake, basi na wewe mtumikie. Wa man khadamaki fastakhdumihi, na mwenye kukutumikia wewe, basi ardhi mtume. Sasa wewe ndo umtume huyo, umhangaishe, umtaabishe. Huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan, yeye ndiye aliyekufanyieni nyinyi hii ardhi kuwa ni dhalili, imedhalilishwa, nyonge. Lakini haitoweza kuwa dhalili kweli mpaka watu wakubali kwamba Qur'ani ndio itakawaongoza. Qur'ani ndio katiba yao, Qur'ani ndio desturi yao, Qur'ani ndio kila kitu chao, na Mtume Muhammad ndio kiongozi wao. Hapo ardhi itakuwa ni nyonge, kila kitu kinavumbuka kiajabu ajabu kwenye ardhi. Famshu fi manakibiha, na katika huu ulimwengu Mwenyezi Mungu anatumia tamko la mashi. Nendeni katika ulimwengu, msifanye haraka na pupa. Dunia sio kitu cha kuhangaikia sana, na ardhi ni nyonge sana. Mwenyezi Mungu anapozungumza katika mapato ya ulimwengu katika Qur'ani, utaona atumia lugha kama hiyo, mashi. Famshu fi manakibiha, kuna dunia ndani ya chakula. Fa idha qudhiyatis salatu famtashiru fil ardi, na itakapomalizwa sala tafanyikeni katika ardhi. Wabtaghu min fadlillahi, mtafute katika fadhila za Mwenyezi Mungu za riziki. Lakini msisahau, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, na muwe mkimtaja Mwenyezi Mungu sana ili mpate kufanikiwa. Anatumia lugha kama hizo Mwenyezi katika dunia, kutafuta dunia, nendeni tufamshu. Lakini Mwenyezi Mungu anapozungumza kwenye Qur'ani pato la akhira, hawaambii watu tembeeni polepole kama anavyowaambia famshu fi manakibiha. Kwenye pato la akhira Mwenyezi Mungu anawaambia viumbe vyake, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni, nendeni kwa spidi ya mwisho katika mambo ya kukutafutieni maghfira kwa Mola wenu. Usende polepole, pengine utakuwa usiwahi kufika, alafu hiyo balaa. Fastabiqul khairati, katika aya nyingine, shindaneni katika mema, usimwachie mtu kukupita, shindana naye. Alimradi kwenye mambo ya akhira Mwenyezi Mungu anatumia maneno ya kwamba kimbilieni, lakini katika mapato ya kidunia anakuambia nendeni pole pole, kwa sababu hapa sipo Mwenyezi Mungu anapotaka viumbe vyake wafaidike navyo. Ni pahala pa muda mfupi, ni pahala pa kutumia mambo tu. Na hii ardhi ni nyonge, imedhalilishwa kwa ajili yenu, na lakini haitakuwa nyonge, itakuwa ngumu ardhi, italeta taabu na balaa. Itakataa ardhi mpaka kutoa mimea, itakuwa ngumu kavu, itamkatalia mwanadamu kwa sababu hajakubali bado Qur'ani na sunna ya Mtume kwamba ndio kiongozi chake.
si kuwa tukubali kwamba Qur'ani na mwendo mtume ndio kiongozi chake, basi ardhi ni nyonge. Watas'adu bikum hadhihi al-insaniyatu al-mu'adhaba, na hapo ndipo utakapotengenea huu ubinadamu ambao unateseka, unaadhibiwa na maisha taabu we. Watu si kwa tukubali kwamba Qur'ani ndio kiongozi chao, Nabii Muhammad ndio kiongozi chao, basi ubinadamu sasa, utu wa binadamu unatengenea na zile adhabu zote za maisha, dhiki, njaa, shida, maradhi, kuuana, kugombania mipaka, yote yatakuwa basi yameondoka. Mwenyezi Mungu amesema kwenye aya, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika imekuwa kwenu kuhusu mjumbe wa Mwenyezi Mungu ni kiigizo chema, ni rewaza nzuri, liman kana, lakini hayo ni kwa yule mwenye kuwa yarjullaha, anamtarajia Mwenyezi Mungu, wal yawmal akhira, na kuiamini siku ya akhira kwamba ipo na akataraji kwamba atalipwa, wa dhakara Allaha kathiran, na akamtaja Mwenyezi Mungu sana, au akamkumbuka Mwenyezi Mungu kwa wingi. Wa kana min fadlillahi, mwishowe katika mwongozo huu Sheikh Said Sabiq anasema, kwa makelele wanaopiga hao maduati kuambia wenzao maneno hayo, ambapo ardhi aghlabu huwa haikosi walinganiaji wenye kuambia wenzao hayo maneno haya, kwa hakika huwa hayapiti na upepo. Asivunjike moyo mlinganiaji, alinganie tu. Katika grupu ya watu 300 yuko mmoja hapo ameathirika mno, na anatembea kwenye akili yake, anasafiri kwenye kila unachokizungumza, unamchukua vizuri sana kwenye anga. Sasa wakana min fadlillahi, ikawa kutokana na fadhila za Mwenyezi Mungu kwa makelele hayo ya maduati, anistajaba lihadhihi da'wati rijalun barara, waliitikia wito huu watu wema, watalaqatha qulubun mukhlisa, na zikapokea mwongozo huu nyoyo zenye kumtakasa Mwenyezi Mungu, wa'tanaqaha shababun, na wakakumbatia mwongozo huu vijana, wahabaha, wakayapa mapenzi mambo ya dini, aazza, mambo matukufu zaidi ya kupenda, ma yamliku min al-amwali wal anfus, kuliko hata mtu kile ambacho anakimiliki katika mali na nafsi yake, ikawa si lolote chochote sasa kuliko mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hupatikana watu kwenye ardhi, dawa ikapenya kwenye mashikio yao, ikatulia kwenye nyoyo zao, mpaka ikawa kila kitu kwake ni upuzi mtupu. Nafsi yake, nafsi ya mwanawe, mali yake, ikawa si lolote si chochote mbele ya dini ya Mwenyezi Mungu. Hupatikana hao min fadlillah. Je, liko suala sasa anauliza Sabiq, na lizingatiwe kwa uzito mkubwa mno. Hivi dunia ilivyo sasa na chimbuko la harakati za dini zilivyo sasa kwenye dunia nzima, kelele za maduati zimefanya kazi sasa, kila pahala pana change kubwa duniani, hata Japani, hata Ufaransa, Ulaya, Uingereza ndio kusemeki. Makanisa mengi yamenunuliwa, hayaendi mtu, manake matupu, yamenunuliwa, yamefanywa kuwa ni misikiti. Sasa kuna suala anatia Said Sabiq hapa, anasema fahal adhina Allahu linurihi an yashrika ala al-ardhi min jadid. Je, inaonyesha kwamba amekwisha toa idhini Mwenyezi Mungu nuru yake hii ya Uislamu iwe inang'ara juu ya ardhi upya kama ilivyokuwa wakati wa Mtume na masahaba? Nini, mbona sasa kidogo inaonekana kwamba kelele za maduati zimeleta mchimbuko kubwa sana kwenye ardhi? Ukiwaangalia wanawake namna wanavyovaa sasa, washabadilika. Imekuwa kama ndio style, ndio fashion, kila mwanamke kujistiri vizuri mwili wake. Wamebakia mmoja mmoja mahayawani, lakini wengi wametoka katika unyama na wamekwenda katika binadamu, wanavaa vizuri. Imekuwa kwake kama ni aibu, fedheha, kashfa, hawezi kutoka. Pengine mwanamke huyo ukimtazama hana harakati za kidini, pengine swala zake hana ibada ya sala pengine, lakini imekuja tu ile culture kwa sababu ya makelele ya maduati, basi imekuja kidogo wanaambukizana mmoja mmoja, na kila pahala duniani kuna change kubwa zimetokezea. Uislamu sasa ulivyokamata kasi nchi kama Japani, huwezi kuamini kama utasimuliwa, utaona kama ni porojo tu. Hiyo ni sadiki ukipenda. Labda wakikwambia watu kwamba kama itasimama Islamic State, taifa la Kiislamu la kweli kweli lenye kufuata Qur'an na mwendo Mtume,
Ikiwa watabashiri watu kwamba Ufaransa itaanza mwanzo, utaona kama hayo tuma sadiki ukipenda. Na naam, uko kwenye watu ambao wanafanyana machafu barabarani, sasa Mwenyezi Mungu anakubadilisha hali. Na kuja mingine anauliza Said Sabik, fahal adhina Allahu, je, kwa makelele ya maduati hawa ndiyo amekwisha toa idhini Mwenyezi Mungu an yashrika ala al-ardhi linurihi, an yashrika ala al-ardhi, kwa nuru yake ing'are juu ya ardhi, min jadidin, upya. Wa hal arada lilinsani an yahya hayatan tayyiba, ndiyo kwamba Mwenyezi Mungu ameshataka kwa mwanadamu kuishi maisha mazuri yenye furaha ya kweli. Yasuduha al-imanu, yenye kulindwa na kutiwa nguvu na imani maisha hayo. Walhubbu walihsanu, na kupendana na wema. Waladlu, na uadilifu. Hadha ma tashhadu bihi al-ayatu, kwani hayo masuala yanashuhudiwa na aya za Qur'ani. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani amesema hivi, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyempeleka mjumbe wake Muhammadi kwa dini ya kweli, na kampeleka liyudhhirahu, ili kuishindisha. Kama kutatokezea na mifumo ya maisha, basi dini ambayo Mwenyezi Mungu kampa Muhammadi, liyudhhirahu, ili kuishindisha iwe juu, ala dini kullihi, juu ya mifumo yote ya maisha ambayo wamefanya watu. Wakafaa billahi shahida, na jambo hilo anatosha Mwenyezi Mungu kuwa ni shahidi wake kwamba itashinda dini ya Muhammad. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema, sanurihim, tutawaonyesha watu, fil afaqi, tokea kwenye anga za juu, pembe za ulimwengu, wa fi anfusihim, na hata katika nafsi zao tutawaonyesha ukweli wa mambo ulivyo, kwamba Uislamu ndo dini ya haki, kwamba Qur'ani ndo mwongozo wa kweli, kwamba Muhammad hakusema haya kwa matakwa yake. Tutawaonyesha hayo fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, mpaka itawabainikia wao kwamba hiyo ni kweli. Awalam yakfi birabbika, je, haikutoshi wewe mja kwa Mola wako, annahu ala kulli shay'in shahid, ya kwamba yeye juu ya kila kitu ni mwenye kushuhudia. Basi labda inshallah Mwenyezi Mungu ameshatoa idhini ya kung'ara nuru yake upya katika ardhi, na maduati wasichoke. Asijakaona mtu anakadhibishwa, anapingwa, anadharauliwa, anafukuzwa, anatamkiwa maneno kumvunjia heshima, akaona ndo basi aatilie mbali, hata yupo mmoja au 11 uliowaathiri. Na ikiwa mmoja anaweza akafanya kazi kama hii ya kuweza kubadilisha ulimwengu, wakitimia 1000 hatari. Ikiwa mtu mmoja anaweza akapiga makelele pahala akabadilisha mpaka dasturi za watu za maisha yao, basi wakitimia 1000 hawa, basi dunia itakuja kuwa hali nyingine kabisa. Wasichoke watu, na kwenye ardhi Mwenyezi Mungu hatoachia tupu, ila kila wakati atakuwepo mlinganiaji, na bila shaka ulinganiaji hautopotea bure. Na Mwenyezi Mungu ameshaweka kwamba ataishindisha dini yake, ishinde dini ya juu dini zote, na atawaonyesha watu ukweli wa dini hii tokea kwenye anga na katika nafsi zao, mpaka itabainika kwamba jambo hilo ni kweli kabisa. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Insha Allah kwa leo tafikia hapa kwanza, na darasa zetu katika mwezi wa Ramadhani zitakuwa nyakati za alasiri kama kawaida, badili ya wakati huu tulionao sasa baada ya magharibi na Isha. Na siku za vitabu hivi vya hadithi zitakuwa ni zile zile, yani siku ya Ijumaa tutaendelea na fiqh sunna, na siku ya Jumatano tutaendelea na riyadhus salihin, na Alhamisi tutaendelea na ahkamul janaiz ya Albani.